Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Bwana uliye hai, tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa namna kipekee. Asante kwa uweza na nguvu zako. Asante kwa sababu ya jinsi ambavyo Mungu unatulinda, unatutunza, unatuhifadhi, na ufalme wako uko pamoja nasi, na nguvu zako ziko pamoja nasi. Na unatupenda, mfalme wa falme. Tunakualika tena majira haya Mungu uweze kusema nasi. Tunakualika tena mfalme uweze kuzungumza nasi sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu, karibu katika nafasi yako uweze kusema na watu wako. Mungu Baba, karibu wewe pamoja na kinywa changu. Zungumze na waja wako hawa ambao wamekaa hapa Mungu. Wanakusikiliza katika jina la Yesu. Asante kwa uweza na nguvu zako. Asante katika jina la Yesu Kristo Mungu. Amen. Amina. Tunamshukuru Mungu tena tumekutana muda huu, majira haya, saa hii takatifu, saa hii ya wokovu, saa hii ya uponyaji, saa ambayo Mungu ameidhamiria, saa ambayo Bwana ameiweka, saa ambayo Mungu ameiweka, saa njema, saa ya baraka, saa ya uponyaji, saa 3 kamili, majira ya usiku. Jana tumekutana hapa tukawa tunazungumza habari ya chakula. Tumeanza juzi, tumeendelea jana, na leo tunaendelea kwa kipengele cha maombi. Tuna kipengele cha maombi. Kuna mambo ambayo nimesemeshwa nikujulishe, alafu tuingie kwenye maombi kulingana na habari ya chakula. Jana tulikuwa tunasema tunaomba kwa kukataa roho ya mauti iliyoambatana kwenye chakula, na pamoja na roho ya unajisi ambayo Daniel alikataa. Lakini pia nikakusomea ile wale wana wa manabii, Wafalme wa Pili sura ya 4, ule mstari wa 38 mpaka ule mstari wa 41. Jamaa wamepikiwa chakula, wamekula, lakini mwisho wa siku wakiwa katika kula wakatambua kuna roho ya mauti ndani ya chakula. Walitambua kabisa kuna roho ya mauti ndani ya chakula, na hawakuweza kuendelea kula. Wakapiga kelele kubwa. Kamuita Elisha, mpaka Elisha alipokuja akafanya shughuli zake, fanya huduma yake pale, ndo watu wakaendelea kula. Akaambia wapakulieni, wapeni. Nikakuuliza, kuna wakati ukila unatambua kwamba kwenye chakula kuna nini? Unatakiwa kujua hicho kitu mapema sana. Yaani, na ile Mithali 23 ikuongoze sana, kwamba anakuambia kula, lakini moyo wake hauko pamoja na wewe. Moyo wake haumaanishi wewe ule. Moyo wake haumaanishi hicho ambacho wewe unamaanisha. Yaani yeye anamaanisha kitu kingine, wewe unamaanisha kitu kingine. Wewe unakula chakula, yeye anajua unakula kila anachokisema yeye, au kila alichonuizia, au lile kusudi lake. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unakula ubwabwa, unaweza ukawa unakula pilau, unaweza ukawa unakula chakula ambacho kimepikwa ndizi ama whatever pamoja na nyama. Wewe unakula, lakini yeye anachojua unakula kila alichomaanisha. Wewe sijui kama tunaenda sawa. Ni vitu vya msingi sana vya kujua hivyo. Ndio maana nakwambia, anakwambia aya kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe. Nikakwambia kwenye Living Bible amesema hamaanishi. Nikakusomea Kiswahili cha kisasa, anasema maana moyoni mwake anahesabu unachokula. Atakwambia kula, kunywa, lakini moyoni mwake hayuko pamoja nawe. Kwenye Living Bible ndo amesema hamaanishi. He doesn't mean. Hamaanishi hicho ambacho wewe unafanya. Kwa lile tonga ambalo utakula, nakwambia utalitapika.
afu na yale maneno matamu uliyokuwa nayo yatakupotea. Kwa ni vitu vya msingi sana. Ndio maana unatakiwa kujua kwamba Yesu aliposema aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu, ni wapi? Mkate ule ni mwili wake. Kwa macho unaonekana ni mkate, lakini ni mwili wake. Unaonekana ni divai, lakini ni damu yake. Nataka uone hizo maana. Kiona maana hizo, utajua utaalikwa kwenye chakula, alafu unakula kile kitu ambacho wamemaanisha. Kwa maana utapata tafasiri ya wana wa Israeli kwenye ile Hesabu 25 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mstari wa kwanza mpaka wa 3. Waliwaalika sadakani. Walipokuwa wanakula, walikuwa wanakula kujiungamanisha na miungu ile. Lakini wao walikuwa wanaona wanakula. Chakula ni hatari sana. Chakula ni hatari sana bro. Chakula ni hatari sana. Hatari mno. Hatari sana. Kabisa nakwambia. Kwa hiyo nikupe mfano huu hapa, unaweza ukanielewa na unaweka ule. Lakini ngoja niwache, naweza nikawa nawapatia watu technique hapa. Lakini ngoja nikwambie, hata kama mtu amekuja kwako ana ugomvi. Hata kama mtu amekuja kwako ana ugomvi. Alafu katikati ya magomvi yale, mimi sijui na nini, anabwatuka mambo mengi, anaongea vitu vingi, alafu ukamkaribisha soda. Akishakunywa tu ile soda au maji, ugomvi unaisha. Sijua kama unaelewa kitu unachozungumza. Ugomvi unaisha. Yaani hawezi akanywa ile soda alafu akaendelea, hapana. Lazima ata slow down, ata calm down. Ata calm down. Toko mnyenyekevu, atatulia, atakuwa na utulivu fulani, alafu mnaanza discussion. Chakula ni hatari kuliko tunavyokizungumzia, sababu kinaunganisha moja kwa moja. Chakula kinaunganisha moja kwa moja. Moja kwa moja. Moja kwa moja. Sasa leo na kupitisha kwenye zile ndoto ambazo umeota, alafu ndio maombi yetu hapo yalipo. Kwenye vyakula ulivyokula kichawi. Vyakula ulivyokula kichawi. Vyakula ulivyokula kichawi vilivyokuja na kusudi lake. Kuna vyakula umekula kichawi, kuna vyakula wewe hukutarajia kuvila. Sikia, kuna mtu hajawahi kualikwa meza kuu, hajawahi kualikwa kwenye vyakula ambavyo vilisababisha kuingia, lakini adui alimfuata kichawi, akampa vyakula kichawi. Sasa hiyo ndio tunayotaka kushughulikia leo. Yale maagano ambayo umeyaweka kichawi kwa kupitia kwenye chakula. Maana yake ulikula kichawi. Kula kichawi maana yake ni kwamba ulilala ukaota unakula. Sasa ile ndio tunaokwenda kuishughulikia ile. Ile ndio tunaokwenda kushughulikia. Kila ombi lina utaratibu wake. Hujaligusa, yaani kila jambo lina utaratibu wake. Kwa upande wa adui kila jambo lina utaratibu wake. Hujaligusa, hawezi hata kushtuka. Kabisa nawaambia. Yaani kuna mahali kama unaomba hujapagusa, adui hata kushtuka ashtuki. Amekaa. Kwa hiyo unaweza ukawa unakemea kwamba mimi niliota ninakula chakula, alafu jingine pepo jingine, no, sio niliota nakula. Yaani ulialikwa chakulani, labda walipita kwenye chakula kama ule mfano niliokupa wa yule dada jana, bibi harusi yule aliyebebewa chakula na mwenzake, lakini pepo likasema sisi hatukupita hivyo, sisi tulipita akiwa amelala usiku. Kwa hiyo tunaenda kushughulika na kwenye ndoto. Kwanza kuna vile vyakula ambavyo wewe unavipika mwenyewe. Tuanzie hapo kwanza. Kuna vile vyakula ambavyo unaota unapika, unaviandaa mwenyewe. Mko watu, ni sherehe kubwa, unaota mnapika, watu wengi wako hapo wanapika chakula, hapo wanapika chakula hapo, chakula kingi kabisa, masufuria yako hapo.
lakini wewe upo, wewe ndiye muandaaji. Maana yake ni kwamba unashiriki kwenye sherehe ya miungu. Unashiriki kwenye sherehe ya miungu. Maana yake ni kwamba unashiriki kwenye sherehe ya miungu. Sio kama unanielewa? Yaani unatengeneza chakula kwa ajili ya miungu. Yaani umeshiriki kwenye sherehe ya kwa ajili ya miungu. Aidha ya nyumbani au ya mahali ulikoolewa au ya mahali ulikooa. Kwa hiyo inategemeana kwamba mnashiriki kwenye sherehe ipi. Angalia, kuna mtu anaweza anaota yuko kwenye msiba, wanapika chakula. Nikuulize swali, ni msiba wa nani? Ni msiba wa nani aliyekufa, ambayo wewe unaota mnapika chakula, alafu mnakula, au mnakaa mnakula, ambapo mnakaa mnakula? Sio kama unanielewa kitu nazungumza. Kwa hiyo hizo ni ndoto za vyakula, na zinakuwa na maagano yake makubwa sana. Maagano yake makubwa. Kwa kuna zile ndoto ambazo wewe unaota ukiwa unaandaa. Kuna mtu anaweza akawa yuko Dar es Salaam hapa, lakini anaota yuko kijijini wanapika chakula na wazee wamekaa hapo. Maana yake ni kwamba wewe umekwenda kupika chakula kwa ajili ya matambiko, kwa ajili ya miungu katika ulimwengu wa kiroho. Kwa ajili ya miungu umeandaa kile chakula. Wewe kujishikamanisha. Unajua nilijiuliza maswali mengi sana. Unajua habari ya wokovu kwa watu imekuwa ngumu sana. Yaani kumfuata Mungu ili typical hivi imekuwa ngumu sana. Kumbe kuna mahali tunajiungamanisha na mambo mengi zaidi, hasa kwa kutokujua. Yaani tunajiungamanisha na vitu vingi zaidi. Na zaidi sana kibaya, tumechukulia ndoto kama ndoto tu, kwamba nimeota tu tunapika kijijini. Wewe uko Dar es Salaam, unawezaje kuota uko kijijini na bado unaona ni kitu cha kawaida? Hapana. Lazima kuna jambo ambalo lipo kiroho, linafanya kazi kiroho. Kuna mtu mmoja anaweza akasema, anasema mimi niliandaa tu kile chakula tulipika. Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba aliota wanapika chakula kijijini, ameokoka, anampenda Yesu. Yaani aliota wanapika chakula kijijini, baba zake wako hapo wazee, alafu wazee wengine anaowasema walishakufa. Sijajua kama unanielewa wewe. Wale wazee wengine anaowasema kwamba walikuwepo ni babu zake ambao walishakufa. Alafu wamekaa hapo wanapika chakula ili wale. Alafu ananiambia mimi sikula, ila mimi sikula. Nikamwambia sikiliza, katika ulimwengu wa kiroho, tutakuja nitakuelekeza hapo baadaye. Katika ulimwengu wa kiroho ukipika chakula, sikiliza, wale watu ni wataalamu katika ulimwengu wa kiroho. Yaani wewe umekula. Sio kwamba ujala, umekula. Katika ulimwengu wa kiroho umekula. Huwezi kuandaa chakula katika ulimwengu wa kiroho usile. Nitakuelekeza hapo baadaye kwenye ile ndoto ya kichawi. Afu usile. Hapana. Lazima utakula kile chakula. Whether kina mauti au kina nini. Lazima utakula kile chakula. Utakula kile chakula. Sasa ukiota unapika kile chakula na wazee waliokufa wako hapo. Alafu ni wazee wako kwenye mambo yao. Ng'ombe amechinjwa hapo na nini, ni sadaka imeandaliwa kwa ajili ya miungu yao. Alafu nao umeshiriki ile sadaka, kwa sababu wao wanaweza akaona huyu mtu tukimuita tu hivi hawezi kuja huyu mtu, kwa sababu ameshamkiri Kristo, yuko ndani ya wokovu. Kwa hiyo tukimuita tu hivi hawezi kuja. Kwa hiyo wanakuchukua katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu uko kwao. Kwa hiyo nitakuelekeza habari ya kuvunja agano la ukoo. Achana na habari ya zuio. Tunakuja kuelekeza habari ya kuvunja agano la ukoo. Takuelekeza vizuri uone jinsi ambavyo mambo yalivyo, kwa sababu uko mle ndani kwa sababu uko mle ndani kwenye familia, uko umebebana, upo ndani kwenye familia. Lile agano la ukoo linakutambua, na kama agano lile la ukoo linakutambua, ile miungu ya familia inakutambua, wewe unachomokea wapi? Wewe utasema umemkiri Kristo huko, lakini agano la ukoo linakutambua, haujachomoka mle ndani. Jina lako lipo, kila kitu kipo kule. Kwa hiyo ikifika sherehe za kifamilia, sikiliza, wewe uendi, lakini kwa nini unaota uko kule kijijini? Wewe uendi kabisa, kwa gharama zako ulipi, lakini unaota uko kijijini mnapika chakula, mnakula pamoja. Ni ndoto ambazo zimewasumbua watu wengi sana. Watu wengi mno. Alafu wanakula, wanakaa pamoja wanakula. Sasa unajua pale nini? Nimekwambia juzi kwamba
Hakuna mtu anaota. Na kuna mtu mmoja juzi amenipigia, ni jana au leo asubuhi, akaniambia alipoota baadaye nguvu ya kuomba ikaisha kabisa. Ni kama nilivyokuambia kwamba ukiota unakula chakula, ukiamka nguvu ya kuomba una. Umesha kufikiria hicho kitu? Umesha kufikiria hicho kitu? Ukiamka hapo nguvu ya kuomba una, hujisikii kuomba, usemi chochote, unabaki tu unasema asante Yesu, Mungu nakushukuru. Lakini maombi yale kwamba kusema uombe, huwezi kuomba. Kwa nini? Kwa sababu umeingia kwenye maagano ya vyakula. Umeingia kwenye maagano ya vyakula kwa hiari. Kwa nini kwa hiari? Kwa sababu umeshiriki kuandaa chakula, umeshiriki kupika kile chakula. Kwa hivyo ni vitu ambavyo unakuta vinawasumbua watu wengi sana, lakini Mungu ni mwaminifu. Anapokuwa anatujulisha mambo kama haya ni hili kwamba tupate ufahamu, na ukishapata ufahamu unaweza ukajua kwamba ni namna gani ambavyo unaweza ukadili. Lakini pia ukiachilia mbali yule mtu ambaye anashiriki kupika, yani anapika kile chakula kabisa, anaandaa chakula alafu anaenda anatenga, na ili kwa maana kwamba ameshiriki kupika kile chakula. Kuna huyu mtu ambaye hajapika, yuko Dar es Salaam, yuko Mbeya, yuko Mwanza, yuko Dodoma, kwao ni Sumbawanga, kwao ni Songea, yuko Dar es Salaam, kwao ni Msoma, kwao ni Bukoba, lakini anaota analishwa chakula. Ile unakula kichawi, manake unalishwa kichawi. Kwa hiyo jambo la kwanza, unalishwa kichawi. Na angalia aina ya vyakula vinavyokuja. Aina ya vyakula vinavyokuja ni nyama zaidi sana. Kwa nini? Damu. Hujanielewa? Nasema hivi, kwa nini nyama, damu? Kuna mtu aliniambia aliota anakula nyama mbichi. Aliota anakula nyama mbichi, alafu anasema ni nyama mbichi alafu tamu. Sijui kama hebu muulize mwenzio hapa, unamuelewa mwalimu au? Anakula nyama mbichi alafu tamu. Alafu mtu aliyekuwa anamlisha yeye hakujua, hakumuona, akashtuka. Ameshtuka juu ya afanye nini? Fikiria hicho kitu. Ndoto za kichawi za vyakula. Na ndivyo vinavyokuja. Cha kwanza kabisa zinakuja na roho ya kichawi. Cha kwanza kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kile chakula kimeandaliwa kichawi na kinakuja kichawi, unakula kichawi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba roho ya kichawi lazima ikae ndani. Roho ya kichawi ikikaa ndani, nitakueleza habari ya roho ya kichawi. Nitakueleza vitu vingi. Nitakuja nikuelekeza habari ya roho ya kichawi inavyofanya kazi. Kuelekeza roho ya kichawi inavyofanya kazi. Sasa ile ikija vile kila kile chakula kwanza kimeandaliwa kichawi, kimeplaniwa kichawi, kikaandaliwa kichawi, ukaletewa kichawi, ukala kichawi, roho ya kichawi lazima ingie ndani. Roho ya kichawi ni ya kutapanya. Roho ya kichawi ina mauti ndani. Roho ya kichawi ina wivu ndani. Roho ya kichawi ina chuki ndani. Kwa inategemeana namna gani ambavyo wameileta wameleta kile chakula. Unakula kile chakula kichawi. Unakula kile chakula uzazi unafunga. Sababu ni chakula ambacho kimekuja kwa ajili ya dhumuni maalum, lakini kimekuja kichawi. Kimekuja kichawi. Mungu akasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Unamwachaje mwanamke mchawi aishi? Biblia imeongea, simwache aishi. Simwache aishi. Simwache aishi. Kuna wakati fulani nilikuwa naenda mahali, nikiwa kwenye gari, nikiwa naenda, nikaona chakula kimeandaliwa. Nilipoona kile chakula kimeandaliwa na mboga za majani nzuri. Nilipokiona kilikuwa kama nikausingizi fulani hivi, nikiwa kwenye gari, kama yani kausingizi kepesi fulani hivi ili nione. Niliposhtuka namna hii, kamuuliza Roho Mtakatifu, nini hiki? Akambia, uko unakwenda
usinywe maji, usile chochote. Sasa kwa nini mimi niliona mboga za majani? Kwa sababu mimi napenda mboga za majani sana. Popote yani ninapokwenda, niingie hotelini, nitawauliza chakula kipo? Ndio. Mboga za majani? Watanitajia vile vinani, nitauliza hajataja, namza mboga za majani zipo. Niletee hiki na mboga za majani peke yake. Nikaona hivyo kwa sababu walijua kwamba huyu mtu akija tunampa mboga za majani, kwa lazima wapite pale. Akaniambia usinywe maji wala soda wala mboga za majani. So mimi ndio mboga ambazo mimi napenda sana tu. Sijajua ni kwa sababu gani, lakini naelewa. Basi nikaenda kule, nikafika kweli bwana, nikakuta wameandaa chakula. Nikamwambia sikilizeni, tufanye kwanza kilichotuleta, alafu nilipofanya kilichonipeleka papa nikapiga fasta, nikamwambia mimi nakimbia. Hivi kuna chakula hapa tumeandaa. Nasema nitachelewa. Nikaondoka. Lakini kiukweli sikuwa na wahi mahali. Lakini kwa sababu tayari nishapewa warning. Sikia, ukila ningeshiriki. Yaani ile kazi ya pale nisingeifanya. Okay. Inawezekana mtumishi huko hapo unanisikiliza. Nasema hivi, ukienda mahali kufanya huduma, lakini usisio kwamba ufuata haya, ila nakupa kama warning. Ukienda mahali kufanya huduma, kuwa makini na chakula. Kuwa makini na chakula. Adui anaweza kaandaa chakula. Wale wanaoandaa wanaweza wasijue, lakini adui akapita mle kwenye chakula akakumaliza. Kabisa. Na wewe usijue. Kwa ni muhimu sana. Kuangalia hiyo vitu. Kwa kuna mtu anaota anakula chakula, manake anakula kichawi, alafu kuna roho zinapita pale ambazo adui anataka zipite pale. Adui anahitaji ziende, adui anahitaji zikamalize, adui anahitaji zikamalize aidha biashara zake au kila kitu. Angalia. Nikutana na binti mmoja ananiambia aliota, alikuwa na mchumba wake. Mchumba wake leo ni Wasongea. Binti ni wa Bukoba. Lakini wote wanafanya kazi hapa Dar es Salaam. Sakana mchumba wake wakaenda kununua pete. Kariakoo. Wakafanya mambo yao. Wiki iliyofuata, nisikilize vizuri. Wiki iliyofuata walikuwa wanafunga ndoa. Maana yake kila kitu kimeshakamilika. Sijui kama unanisikiliza. Kila kitu kimeshakamilika. Hivi wewe unajua wiki inayokuja, hivi tukisema wiki inayokuja ni wiki gani? Si Jumamosi ile inayokuja, achana na hii ya kesho kutwa. Hii Jumamosi ile inayokuja ndoa inafungwa. Maana yake nini? Ukumbi umeshapatikana, mziki umeshapatikana, MC ameshapewa, mapambo, vinywaji, wewe unajua kila kitu. Mtu wa chakula ameshapewa, keki kapewa, champagne zimeshapatikana na kanisa wanalofungia, kila kitu kiko ready. Binti akaota usiku analishwa nyama ya kukaanga na shangazi yake. Yaani kaenda kumtembelea shangazi yake, alafu huyo shangazi yake ambaye kaenda kumtembelea huyo alishafariki. Alafu akaota umefika pale, shangazi yake kaandaa nyama ya kukaanga, akawa anakula pale. Kamaliza. Akaaga akaondoka. Akashtuka. Akampigia yule ndugu yake yule, anasema kama saa 9 hivi. Sababu alikuwa anapigiana, ninyi vijana mnajua nyewe kama mkiwa wa chumba, unajua kuna wakati mwingine mnakuwa hata mlali usiku. Mnaweza mkachati mpaka saa 7. Alafu ngoma inakwambia ikifika saa 9 niamshe ni sali. Alafu saa 9 kweli anaamshwa, anasali. Mambo mengine yanaendelea.
Kampigia, bwana nimeota ndoto hivi na hivi na hivi. Pole sana, amka uombe. Sina nguvu ya kuomba. Sina nguvu ya kuomba, naomba uniombe. Kwani kesho yake walivyowasiliana yule ndugu alipokea simu? Kwani yule ndugu alipokea simu, akupokea simu? Tafuta na wewe. Tafuta na wewe. Tafuta na wewe. Tafuta na wewe. Yupo nyumbani, akafunga safari akaenda kwao. Kufika kwao akamkuta. Kamwambia vipi? Mimi sifungi ndoa mimi. Wazazi komaa na wewe. Wewe mtoto tumefanya hivi, wewe mtoto. Sasa wakati inakuja kuonana naye, ananieleza hiyo, nikamwambia hakuna. Yaani issue ilifanyika pale kwenye ndoto. Kile chakula ulikula kichawi, kilifunga kila kitu. Yaani ulikula kile chakula kichawi, kilifunga kila kitu. Kilifunga kila kitu. Kwa kuna vitu ambavyo vimeliwa kichawi, ndoto za kichawi za chakula ambazo zimekuja zimefunga kila kitu. Mimi nimeongea mambo machache kwa sababu tu ya muda, kwa sababu tu na mambo mengi ambayo ningeweza kukueleza hapo, lakini wewe mwenyewe chakachua. Waswahili wanasema hebu jiongeza hapo, angalia mwenyewe, utagundua kuna vitu utavigundua sana. Utagundua kuna vitu utavigundua vikubwa. Utaelewa kwamba ni nini ambacho kimefanyika, ambacho watu wamepita hapo. Watu wamepita hapo. Sio kama unanielewa kitu kuna ngoja. Yaani nakwambia na vitu vingi kichwani. Yaani mpaka nakupa somo hili, kuna vitu ninavyo kichwani. Kuna mtu alipewa pipi tu. Ngoja nisimame labda ndio unaweza ukanielewa. Nakwambia hivi. Yaani kuna mtu alipewa pipi live, macho kwa macho hivi. Macho kwa macho. Katembea tu njiani, akaonana na rafiki yake, akampa pipi. Rafiki yake walikuwa wanaelewana. Akampa pipi. Toka ampe hiyo pipi, tumbo linamuuma mpaka leo. Mpaka tulipokuja kukutana kwenye huduma. Tumbo linamuuma. Alikuwa anaumwa tumbo akikutana, yani akiingia kawaida ile ya kina mama, tumbo linamkata. Ikiisha tumbo linamkata, hana standard kwamba anaweza kumaliza siku ngapi. Nafikiri mnanielewa, naongea kwa kodi hapa. Hana standard kwamba anaweza kumaliza siku ngapi, anaweza akaenda mpaka huko. Lakini mwanzo haikuwa hivyo. Sasa tukiwa kwenye huduma bwana, tukaingia kwenye maombi. Piga maombi pale dakika chache, mapepo kwani alikotokea tulijua. Hayo hapo. Nini? Hakuna. Ana pipi yetu. Ana pipi yenu. Pipi? Piga kemea ile kwa sababu ile ajitambui. Sasa tumuulize nani kwamba habari ya pipi. Tukakomaa, tukapiga maombi pale kwa mimi na mtumishi mmoja hivi. Tukagonga maombi pale, tumeomba muda mrefu, jasho na jasho. Kwa nini? Kwa sababu na agano la chakula. Yaani adui akipita kwenye chakula, maidia, huo ushirika ni wa hali ya juu sana. Kabisa nakwambia, huo ushirika ni wa hali ya juu sana. Na ndio maana ogopa sana mtu akikualika kwenye chakula. Ni ushirika wa hali ya juu sana. Shirika wa hali ya juu sana. Shirika wa hali ya juu sana. Basi tukaomba bwana. Tumemaliza, tukamuuliza, "Vipi, kwani wewe ulishakula pipi?" Kesha sahau. Tukaenda, ulikuwa na rafiki yako hivi na hivi, mapepo yamesema hapa. Akasema bwana, kama ni kweli, nilikuwa na rafiki yangu hivi, lakini mbona ilikuwa ni pipi tu? Nilikutana naye anatokea dukani akanipa pipi. Ngoja nikupe ushuhuda ambao yani sijui nini tu nikwambia hapa. Kuna mtu alipewa hizi nini bites. Aliumwa mpaka wakaenda kukata utumbo. Yaani alipewa bites. Hizi bites hizi akagawiwa tu kidogo, bwana na wewe kula hapa kidogo tu. Aliumwa mpaka walienda kukata utumbo. Nakwambia bites. Aliumwa mpaka walienda, yani aliumwa kila wakienda kupima unaambiwa ni figo sijui zimekwaje. Yani aliumwa mpaka walienda kukata utumbo. Mpaka sasa hivi ndo anaendelea vizuri angalau at least. Lakini kupitia nini? Kwenye chakula.
Sasa kuna maombi ambayo tunataka twende tuombe sasa, kukataa kwanza kuondoa maagano yoyote yale yaliyofanyika kichawi. Achana na yale ambayo tumevunja juzi. Yaani vile vyakula ulivyokula kichawi, vile vyakula na zile roho zilizokuja kichawi, zile roho zilizokuja kichawi, mimi ndo nataka tuzidhibiti. Yaani hizo mimi ndo nataka twende nazo hizo, na tutaomba. Yaani tunaenda kuomba. Hii nusu saa iliyobaki yote tunaenda kuitumia kwenye maombi. Whether dakika 20 ama 25, lakini nusu saa yote tunaenda kuitumia kwenye maombi. Twende tukaombe. Inawezekana usiwe wewe inawezekana. Kuna mtu aliniambia aliota miaka mingi iliyopita. Miaka mingi iliyopita. Sasa kwani unafikiri adui anataka uote leo? Alishakuotesha, alishafanya hilo jambo miaka mingi iliyopita. Full stop, kamaliza kazi. So ulitaka tena, yani uote, umeota 91, uje uote 95, uje uote 2000, uje uote 2010, uje uote 2023. Kesha maliza kazi. Kisha kuja kichawi, kesha maliza kazi. Hizo nyingine ni za kawaida. Kuna mtu anaota anakuambiaje? Nimeota nakula, lakini sielewi nilikuwa nakula nini. Ila nilikuwa nakula. Hujanielewa. Wewe hujawahi kulala na mtu kitandani, afu unaona anatafuna. Ngoma inatafuna kabisa mpaka inatikisa na kichwa. Ukiangalia unaanza, huyu anatafuna nini? Unamwamsha, afu anatulia. Unamwamsha anaendelea tena kutafuna. Unamuuliza kesho yake. Wewe, mbona ulikuwa unatafuna? Kaambia, nilikuwa sitafuni. Maana yake nini? Ameletewa chakula kichawi. Ameletewa chakula kichawi, alafu yeye hajui kama anakula chakula kichawi. Sisi kama unanielewa. Mungu akusaidie sana tuelewane ndugu yangu. Wewe hujakula kuuliza mtu, wewe unamuona mtu kabisa anatafuna. Umelala kabisa hivi unamuona mtu anatafuna. Ukimwangalia, unasikia kabisa anatafuna kabisa, unaona anatafuna kabisa na anameza. Anameza. Ukimuuliza, wewe mbona jana usiku wewe ulikuwa unatafuna nini? Mimi nilikuwa sitafuni bwana. Nilikuwa nimelala, mimi nilikuwa sitafuni. Maana yake ni kwamba amechukuliwa kichawi, anakula chakula kichawi, kaletewa chakula kichawi, anakula chakula kichawi, na yeye pia hajui kama anakula chakula kichawi. Kwa watu wa namna hiyo pia. Sasa ile whether ulikuwa unajua ama ulikuwa hujui, ndio tunaenda kuharibu hiyo roho. Hizo roho za kichawi na hiyo chakula ulichokula kichawi, hicho chakula hicho. Ndio tunaenda kupiga hiyo kitu hapa. Na tunaenda kupiga kweli kweli. Yaani tunaenda kuomba. Kwa maombi niliyojifunza habari ya vyakula vya kichawi, tumia damu ya Yesu. Vyakula vya kichawi tumboni, tumia damu ya Yesu. Kwa sababu hiyo vyakula ambavyo ulikula, lazima tufanye kazi bwana, lazima tufanye kazi. Hebu simama ili tuweze kuingia kwenye maombi. Hapa tuna shughuli tu ya kuomba. Hatuna habari nyingine. Hebu sema Bwana Yesu. Rudia tena, sema Bwana Yesu. Niko mbele zako. Ninakushukuru Yesu. Ninakushukuru Yesu kwa uweza wako, kwa nguvu zako, kwa neema yako. Ninaomba toba na rehema pale ambapo nimekwenda kinyume na matakwa yako, kwa kujua ama kwa kutokujua. Yesu, ninaomba unirehemu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninaomba unisamehe uovu wangu wote, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninakukiri wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba lifute jina langu. Rudia tena, lifute jina langu kwenye kitabu cha mauti. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, naomba unisaidie kulishika kusudi hili. Ninakupenda Yesu kwa sababu ulinipenda kwanza. Ninakupenda Yesu kwa sababu ulinipenda kwanza. Katika jina la Yesu, ukafa pale msalabani kwa ajili ya maisha yangu.
ukafanyika kuwa laana ili mimi nisiwe laana. Damu yako ikanikomboa, ukaninunua kwa thamani, ukaninunua kwa thamani, ukaninunua kwa damu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba na rehema. Endelea kuomba toba na rehema sasa. Omba toba na rehema mwenyewe. Omba toba na rehema. Umeshamkiri Yesu hapo. Kwa hiyo tayari una nguvu ya kwenda mbele za Bwana. Hebu muombe toba na rehema. Omba toba na rehema. Omba toba na rehema. Umeshamtafuta Yesu hapo. Umeshamkiri Kristo Yesu. Yes, omba toba na rehema. Omba toba na rehema hapo. Omba toba na rehema, mtu wa Mungu. Omba toba na rehema. Omba toba na rehema ili tupate kibali cha kwenda mbele za Bwana. Omba toba na rehema ili tupate kibali cha kwenda mbele za Bwana. Hizo ndoto za kichawi za chakula usifanyie mchezo. Ndipo mahali ambako adui anamaliza kazi, kwa sababu anajua akikufuata hivi hivi wewe huwezi kukubali. Anakufuata kichawi, tena anakulisha kichawi, unakula kichawi, kila kitu kinaisha kichawi. Hizo ni ndoto za kichawi zote. Hakuna ndoto ambayo umeiota ukiwa unataka mwenyewe, haipo zote. Hebu endelea kuomba toba mbele za Bwana. Omba toba mbele za Bwana. Omba toba mbele za Bwana. Endelea kuomba toba kwa Bwana. Endelea kuomba toba kwa Bwana ili tupate kibali cha kwenda mbele za Bwana. Ili tupate kibali cha kwenda mbele za Bwana. Ili tupate kibali cha kwenda mbele za Bwana. Omba toba kwa Bwana. Omba toba kwa Bwana. Omba rehema kwa Bwana aliye hai. Omba toba, jisafishe kwa damu ya Yesu. Jisafishe kwa damu ya Yesu. Omba toba kwa Bwana aliye hai. Omba toba kwa Bwana, endelea kuomba. Omba toba kwa Bwana, endelea kuomba. Omba toba kwa Bwana, endelea kuomba. Endelea kuomba. Omba toba kwa Bwana, endelea kuomba. Endelea kuomba, mtu wa Mungu. Omba toba kwa Bwana kwa damu ya Yesu. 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 Omba toba kwa Bwana. Omba toba kwa Bwana kwa damu ya Yesu. Omba toba kwa Bwana kwa damu ya Yesu. Omba toba kwa Bwana kwa damu ya Yesu. Omba toba kwa Bwana. Omba toba kwa Bwana. Omba rehema. Omba rehema. Omba rehema. Ita rehema za Bwana. Ita rehema za Bwana. Haya mambo hatukujua mapema. Ita rehema za Bwana. Haya mambo hatukujua mapema. Huduma za watu zimekufa kwa sababu ya chakula. Huduma za watu zimekufa kwa sababu ya ndoto za kichawi za chakula. Omba rehema kwa Bwana. Omba toba kwa Bwana. Omba toba kwa Bwana. Kuna mtu tu alikata tamaa kwa sababu tu ya chakula cha kichawi alichokula usiku. Omba rehema kwa Bwana aliye hai. Omba rehema kwa Bwana. Omba rehema kwa Bwana. Nimepata tu shuhuda nyingi. Kuna shuhuda nyingi sana zimekuja ambazo hata siwezi kuzisema hapa. Omba rehema kwa Bwana, mtu wa Mungu. Omba rehema kwa Bwana. Mungu, tunaomba utuhurumie Bwana. Bwana, tunaomba utuhurumie katika jina la Yesu. Yesu, tunaomba utuhurumie katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba toba kwa damu ya Yesu. Kuna mahali hatukujua Bwana, na kutokujua ina maana kwamba sheria zifanye kazi. Bwana, tunaomba toba kwa damu ya Yesu. Hatukuwa tunajua hizi habari. Na inawezekana utusemesha Bwana. Inawezekana kuna kipindi ulisema na huyu mtu. Inawezekana kuna kipindi ulisema nami. Inawezekana kuna kipindi ulisema na hawa watu, lakini hakusikia. Lakini alishupaza shingo. Alishupaza shingo. Alishupaza shingo. Mungu, tunaomba toba. Ninaomba toba kwa ajili yake. Ninaomba rehema kwa ajili yake. Ninaomba toba kwa ajili yake. Ninaomba rehema kwa ajili yake. Katika jina la Yesu. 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 Tunaomba toba Bwana. Katika jina la Yesu. Baba zetu walitenda dhambi na hata leo hawapo Mungu. Katika jina la Yesu. Mungu, katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Kuna mtu alikuwa anaomba, Mungu akamwonyesha na kula chakula. Haikuwa ndoto ya kichawi, wala haikuwa ndoto ya kichawi, wala haikuwa ndoto ya maandalizi. Bwana alikuwa anakuambia ya kwamba kuna tatizo la chakula. Kuna chakula ulikula mahali, ndicho kilifunga mienendo yako. Ndicho kilifunga mafanikio yako. Kuna chakula ulikula mahali kikafunga mafanikio yako. Kuna chakula ulikuwa kichawi. Na Mungu anakuonyesha. Uliingia kwenye maombi na Bwana akakuonyesha ya kwamba no, hilo jambo unalohangaika nalo, kuna mahali ulikula chakula. Kuna mahali ulikula chakula. Kuna mahali ulikula chakula. Hicho chakula kimefunga kila kitu. Hicho chakula kimefunga kila kitu.
Chakula kimefunga kila kitu. Kimefunga kila kitu. Omba rehema kwa Bwana. Alafu na wewe ukuwa unajua, na wewe ukujua hiyo habari, na wewe ukuzingatia hiyo habari, na kwa sababu ukuzingatia, umeendelea kuhangaika, umeendelea kuhangaika, umeendelea kuhangaika, umeendelea kuhangaika, umeendelea kuhangaika mpaka Bwana ameleta ujumbe huo ili uweze kushituka na kujua ya kwamba hili jambo sio la kawaida, hili jambo sio la kawaida, hili jambo sio la kawaida, hili jambo sio la kawaida. Katika jina la Yesu, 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 tunakemea roho zote, kataa roho zote, kemea roho zote, kemea roho zote zilizoingia ndani yako. Zimeingia kichawi. Zimeingia kwa chakula ya kichawi. Chakula kimeandaliwa kichawi, kikaletwa kwako kichawi, ukala chakula kichawi, hiyo roho ikaingia ndani. Hebu kemea hiyo roho, hebu kemea hiyo roho, hebu kemea hiyo roho, hebu kemea hiyo roho. Jitie nguvu, jitie nguvu, jitie nguvu mtu wa Mungu, jitie nguvu mtu wa Mungu, jitie nguvu mtu wa Mungu. Kuna mtu unaumwa hapa, kuna mtu unaumwa hapa, kuna mtu unaumwa hapa, kuna mtu unaumwa tumbo hapa, kuna mtu unaumwa tumbo hapa, lakini ni kwa sababu ulikula chakula. Kuna chakula cha kichawi ulikula, kuna chakula cha kichawi ulikula, na ulikula kwenye ndoto, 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 ulikula kichawi hicho, ulikula kichawi hicho, kikaenda ndani kwa sababu kilikuwa kimeagizwa, kikatengeneza magonjwa. Ile roho iliyokuwepo ikaenda ikatengeneza ugonjwa, ikaenda ikatengeneza ugonjwa, ugonjwa ukakaa pale, umekusumbua miaka na miaka, umeenda hospitali kushoto na kulia, lakini ni chakula cha usiku ulichokula kwenye ndoto. Leo tunakemea, hebu kemea hiyo, hebu kemea hiyo roho, hebu kemea roho hiyo, hebu kemea hiyo roho. Na wakati unaomba mtu wa Mungu, Bwana aliwahi kukuonyesha, Bwana aliwahi kukuonyesha, lakini haukuzingatia, lakini haukuzingatia, lakini haukuzingatia, lakini haukuzingatia. Hebu ingia mbele za Bwana, hebu ingia mbele za Bwana, hebu kemea hiyo roho. Hebu kemea hiyo roho, kemea kwa damu ya Yesu, kemea kwa damu ya Yesu, kemea kwa damu ya Yesu. Wewe roho uliyeingia ndani ya mtu, Yesu, omba. Wewe roho uliyeingia ndani ya mtu, katika jina la Yesu, uliingia kichawi hapa, uliletea chakula, katika jina la Yesu, toka chia, katika jina la Yesu. Leo namwachia huyo, leo namwachia huyo, katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Leo mwachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kemea hiyo roho, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Kemea hiyo roho kwa jina la Yesu, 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 kemea roho, kemea kwa damu ya Yesu, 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 kemea tu hiyo roho, kemea tu hiyo roho. Usishughulike na kile chakula kwanza, wewe kemea hiyo roho kwanza, kemea hiyo roho kwanza, kemea kwa damu ya Yesu, kemea kwa damu ya Yesu, kemea kwa damu ya Yesu. Kata hiyo roho ya kichawi, kata hiyo roho ya kichawi iliyoingia ndani yako, iliingia kichawi hiyo, iliingia kwa chakula cha kichawi, katika jina la Yesu, toka chia, katika jina la Yesu, toka kwa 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 damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Yes, endelea kuomba. Endelea kuomba zinaachia. Endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Hiyo roho inaachia. Wewe roho ya kandari yake. Wewe roho ya kuja kichawi. Wewe roho ya kichawi uliingia ndani yake. Uliingia ndani yake. Kwa njia ya chakula hicho. Ukaja kwenye ndoto. Ulikuja kwenye ndoto. Tumekugundua leo. Kumbe ulipita kwenye ndoto. Hakula kwa hiari yake. Ulipitia kwenye ndoto. Ulipitia kwenye ndoto. Hebu achilia moto. Hebu peleka moto. Hebu peleka moto. Achilia moto. Achilia moto.
Haya, yes, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Achilia moto, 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 moto. Endelea, endelea. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Hiyo roho ipambane na huo moto. Hiyo roho ipambane na huo moto. Hiyo roho ipambane na huo moto. Ipambane na moto huo. Ipambane na moto huo. Haitaweza. Endelea, endelea, endelea. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Peleka moto, peleka moto. Peleka moto. Hiyo roho peleka moto, peleka moto. Achilia moto, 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 moto. Achilia moto, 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 moto. Achilia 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 moto moto, achilia moto moto moto, achilia moto moto moto, achilia moto moto moto, achilia moto moto moto. Hiyo roho ya kichawi, hiyo roho ya kichawi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, leo naondoka, leo naondoka, leo. Hiyo roho ya kichawi, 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 hiyo roho ya kichawi. Roho ya kichawi katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Leo tunakukemea leo katika jina la Yesu. Sio mahali pa ukapa, sio mahali pa ukapa, sio mahali pa ukapa, sio mahali pa ukapa. Katika jina la Yesu, toka chia katika jina la Yesu. Toka chia katika jina la Yesu. Toka chia katika jina la Yesu. Toka chia. Nasema chia. Nasema muachie huyo mtu. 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 Muachie kwa damu ya Yesu. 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 Endelea kuomba. Muachie kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba mtu wa Mungu. Endelea kuomba mtu wa Mungu. Roho inakuacha kwa tamesa. Hiyo roho ya kichawi hiyo. Hiyo roho ya kichawi hiyo. Iliyokuja kwa chakula hiyo. Iliyopita kwenye chakula. Tena kwenye ndoto kwa tamesa. Wewe roho tunakemea kwa tamesa. Toka. Yes, endelea kuomba. Endelea kuomba. Hiyo roho tunakemea katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Nasema achia. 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 Acha kwa tamesa. Acha kwa tamesa. Nasema achia. Acha kwa tamesa. Nasema achia. Nasema achia. Achia kwa tamesa. Umemnyanyasa muda mrefu. Umemsumbua muda mrefu. Katika jina la Yesu. Nasema achia. Nasema achia. Nasema achia. Toka chia katika jina la Yesu. Leo unamwachia huyo. Leo unamwachia huyo. Napeleka moto kwenye tumba. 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 Nachiria moto. Nachiria moto. Nachiria moto. Nachiria moto. Nachiria moto. Na ugonjwa ulioingia huo. Na ugonjwa ulioingia huo. Na ugonjwa ulioingia huo. Ulioingia kichwa ugonjwa. Ugonjwa ulioingia huo. Ugonjwa ulioingia huo. Ulioingia kichwa ugonjwa. Ugonjwa uliingia kichwa huo. Ugonjwa uliingia kichwa huo. Uliingia kichawi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ugonjwa ulioingia kichawi katika jina la Yesu. Ugonjwa ulioingia kichawi katika jina la Yesu. Ugonjwa ulioingia kichawi umepitia kwenye chakula. Leo unamsumbua hilo tumba. Leo unamsumbua hilo tumba. Leo unamsumbua hilo tumba. Unakifumbua sugu tumbo lake. Unasumbua maini yake katika jina la Yesu. Umeharibu bandama lake. Unaharibu figo zake. Lakini uliingia kichawi. Wewe uliingia kichawi. Na chini ya damu ya Yesu. Yesu una kibali. Una kibali cha ukauma. Una kibali cha ukama hayo magonjwa yote katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba hakuna ondoleo pasipo damu ya Yesu. Pasipo damu ya Yesu. Leo na kuondoa uma. Leo na kuondoa uma. Leo na kuondoa uma. Endelea kuomba. Endelea kuomba kazana. Omba. Hiyo hayo magonjwa yaliyoingia kishirikina, yaliyoingia kichawi kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Yes, achia katika jina la Yesu. Nachiria damu ya Yesu. Yes, nachiria damu ya Yesu. Yes, nachiria damu ya Yesu. Nachiria damu ya Yesu. Nachiria damu ya Yesu. Pambana na damu ya Yesu. Pambana na damu ya Yesu.
Naachilia damu ya Yesu, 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 naachilia damu. Yes, yes, yes. Yes, uwezo kaa, uwezo kaa. Hapo uwezo kaa, hapo uwezo kaa, hapo uwezo kaa, hapo uwezo kaa. Toka. Uwezo kaa hapa. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Hapo uwezo kaa. Toka kwa jina la Yesu. Hapo uwezo kaa. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Natangaza kufunguka kwake. Leo unafunguka leo. Leo unafunguka leo. Natangaza damu ya Yesu. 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 Sasa endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba mtu wa Mungu. Endelea kuomba mtu wa Mungu. Endelea kuomba. Endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Leo lazima ukuachie. Endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Uwa uchawi lazima uondoke. Endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Hivyo vyakula ulivyokula hivyo, ulivyokula kichawi vyote, lazima leo vikuachie. Endelea kuomba kwa damu ya Yesu. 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 Hayo magonjwa yaliyokuja yamekuja kwa chakula hiyo, yamekuja kwa uchawi hiyo. Katika jina la Yesu, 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 tunakemea kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu, tunakemea hayo magonjwa hayo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunakemea kwa damu ya Yesu. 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 Na kuiamuru leo yaachie. Na kuiamuru leo yaachie. Yaachie kwa damu ya Yesu. Yaachie kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba yanaachia. Endelea kuomba yanaachia. Yaachie kwa damu ya Yesu. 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 Endelea kuomba mtu wa Mungu. Endelea kuomba. Naona ushindi, naona ushindi. Naona ushindi, naona ushindi. Naona ushindi, naona ushindi. Endelea kuomba, endelea kuomba. Naona ushindi, naona ushindi. Endelea kuomba mtu wa Mungu. Endelea kuomba mtu wa Mungu. Ninaona ushindi, naona ushindi. Wewe endelea kuomba, endelea kuomba. Mimi naona ushindi. Mimi naona ushindi. Mimi naona ushindi. Mimi naona ushindi. Hicho chakula sasa. Yes, hicho chakula kilichopita ndani yako. Hicho chakula ulichokula katika jina la Yesu. Hicho chakula ulichokula katika jina la Yesu. Ulichokula kichawi katika jina la Yesu. Sasa unakitoa. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Sio cha ukanda ndani yako. Sio cha ukanda ndani yako. Sio cha ukanda ndani yako. Yes, hicho chakula ulichokula katika jina la Yesu. Ulichokula kichawi katika jina la Yesu. Mungu ananionyesha kabisa. Ninaona kabisa jinsi ulivyokula chakula. Jinsi ulivyochakula chakula kichawi. Alafu kimekaa ndani. Tumbo limekuwa zito. Yakatoka kipindi hicho. Tumbo lako ni zito. Ukitembea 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 tumbo lako ni zito. Toka siku hiyo tumbo lako ni zito. Toka siku hiyo tumbo lako ni zito. Oh, ropo sakandara basaka. Rika sheke ndere basika. Rapa takambara basaka. Katika jina la Yesu Kristo. Yes, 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 yes. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba mtu wa Mungu. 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 Hicho chakula kilichoko ndani, kilichotengeneza hiyo madhabahu ya kichawi. Yes, nasikia hapa. Kumbe kuna madhabahu ya kichawi ambayo ilitengenezeka ndani, ambayo imetengenezeka ndani. Haikupi ruhusa kwenda kwenye mambo ya kimungu. Haikupi ruhusa kwenda kwenye mambo ya kimungu kwa sababu ya madhabahu ya kichawi. Kwenye sababu ya madhabahu ya kichawi katika jina la Yesu. Oh, umekuwa unakasirika bila sababu. Rika sheke nderebaseke kwa sababu ya madhabahu ya kichawi iliyotengenezeka kwa chakula. Imetengenezeka kwa chakula. Kumbuka anasema ya kwamba si vizuri kushirikiana kwenye meza
meza ya mashetani pamoja na meza ya Bwana. Akasema ya kwamba wakishiriki kile chakula cha sadakani, ile Wakorintho wa kwanza sura 10:16 pale, wakishiriki kile chakula, sio kwamba wanashiriki ile madhabahu, sio kwamba wanakuwa sasa na ile madhabahu. Ukiwa na madhabahu ya kichawi ndani, haikuwezi kukuruhusu kwenda kwenye mambo ya kimungu. Ukiwa na madhabahu ya kipepo ndani, haiwezi kukuruhusu kwenda kwenye mambo ya kimungu, haiwezi kukuruhusu kwenda kwenye mambo ya kimungu. Hiyo madhabahu iliyoko ndani, hiyo madhabahu iliyoko ndani tunakwenda kuibomoa sasa. Yes, jiandae, tunakwenda kuibomoa katika jina la Yesu. Ingia ndani yako kupitia kwenye chakula, kwa sababu waliona wakuzuie vipi, waliona una disturb. Dada unanisikiliza hapa, dada unanisikiliza hapa, una madhabahu ya kichawi ndani, madhabahu ya kichawi ndani ipo ndani mwako, ipo ndani yako, ipo ndani mwako. Na sasa hivi ninavyoongea tumbo linaanza kukata, na tumbo linakukata sasa. Kwa sababu inajua ya kwamba imegundulika, kwa sababu inajua ya kwamba imegundulika. Hiyo madhabahu ndani, hiyo madhabahu ya kichawi imeingia ndani yako, imeingia ndani yako. Kwa njia ya chakula ambacho ulikula kwa njia ya ndoto, katika jina la Yesu tunaenda kuharibu hiyo madhabahu, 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 tunaenda kuharibu hiyo madhabahu. Yes, tunaenda kuharibu madhabahu, tunaenda kuharibu hiyo madhabahu, tunaenda kuharibu hiyo madhabahu, tunaenda kuharibu hiyo madhabahu. Nakwambia hivi, tunaenda kuharibu hiyo madhabahu. Ninaharibu hiyo madhabahu, ninaharibu hiyo madhabahu, ninaharibu hiyo madhabahu. Hebu haribu hiyo madhabahu, haribu kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu ya kichawi, Yesu, unaanza kujisikia vibaya, haribu kwa damu ya Yesu, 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 haribu kwa damu ya Yesu. Usiogope, usiogope, haribu kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu ya Yesu. Kama tanyundo, kama tanyundo, kama tanyumba, kama tanyundo, kama tanyundo, kama tanyundo, kama tanyundo, kama tanyundo. Hebu piga hiyo madhabahu ndani yako. Haribu madhabahu hiyo, haribu madhabahu hiyo, haribu kwa damu ya Yesu, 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 na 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 haribu kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu ya kichawi vunjika, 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 vunjika kwa damu ya Yesu. Endelea, endelea, inavunjika. Yes. Na inabomoka, inabomoka, inabomoka. Naona kwa damu ya Yesu. Vunjika kwa damu ya Yesu, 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 vunjika kwa damu ya Yesu. Vunjika, endelea kuvunja, endelea, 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 endelea kuvunja. Endelea mtu wa Mungu, endelea, endelea kwa damu ya Yesu, endelea kwa damu ya Yesu, endelea kwa damu ya Yesu, endelea kwa damu ya Yesu. Vunja, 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 vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu mtu wa Mungu, vunja hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu, vunja hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu, vunja hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu ya kichawi inakusababisha usiende sana matakwa ya jina la Yesu. Vunja, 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 vunja kwa damu ya Yesu. Yes, endelea kuvunja, vunja kwa damu ya Yesu, endelea kuvunja, vunja kwa damu ya Yesu. Yes, ivunjike madhabahu, yes, ivunjike madhabahu, yes, ivunjike, inavunjika, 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 inavunjika. Yes, yes, yes. Endelea, endelea, inavunjika. Endelea kwa damu ya Yesu. Endelea, inavunjika, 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 endelea, inavunjika. Teketeza kwa moto, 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 teketeza kwa moto,
moto, teketeza kwa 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 moto, achiria moto moto, achiria moto moto, moto teketeza madhabahu, iteketeze uchawi, iteketeze uchawi, iteketeze uchawi, iteketeze uchawi, uteketeze uchawi, uteketeze uchawi, uteketeze uchawi, uteketeze kwa damu ya Yesu, uharibike kwa damu ya Yesu, uharibike kwa damu ya Yesu, uharibike kwa damu ya Yesu, unaharibika kwa damu ya Yesu, unaharibika kwa damu ya Yesu, unaharibika kwa damu ya Yesu. Endelea, unaribika kwa tamesa, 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 katika jina la Yesu. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Rejesha afya yako na uzima wako. Rejesha afya yako na uzima wako. Rejesha ndoto zako. Rejesha maono yako. Ni chakula ulichokula kiharibu maono yako. Katika jina la Yesu. Rudisha maono yako. Rudisha ndoto zako. Rudisha maono yako. Rudisha ndoto zako. Rudisha maono yako. Rudisha maono yako. Rudisha maono yako. Rudisha maono yako. Rudisha ndoto zako, rudisha maono yako, rejesha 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 kwa damu ya Yesu, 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 rejesha maono yako hayo, rejesha maono yako hayo, rejesha maono yako, rejesha kwa damu ya Yesu, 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 rejesha kaskazini hiyo, rejesha hiyo kusini hiyo, rejesha magharibi hiyo, rejesha mashariki hiyo, rejesha kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, rejesha mali yako hiyo, rejesha ufahamu wako huo, rejesha ufahamu wako huo, rejesha elimu ya watoto, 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 rejesha kwa damu ya Yesu, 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 jisingire na ukuta wa moto. Yes. Yes, endelea kuomba. Jizingire na ukuta wa moto. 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 Yesu anasema ya kwamba ninafanyika ukuta wa moto. Najifanya ukuta wa moto. Nafanyika ukuta wa moto. Anayekugusa wewe, anagusa mboni ya jicho lako. Anagusa mboni ya jicho lako. Anagusa mboni ya jicho lako. Nafanyika ukuta wa moto. Nafanyika ukuta wa moto. Jizungushie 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 kwa damu ya Yesu. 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 Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Waya ni kuachia hapa, kwa sababu mimi naweza nikaendelea kuomba mpaka asubuhi. Karabasaka ndarabasaka. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu mtu wa Mungu. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Kama bado una upako wa kuomba, unataka kuendelea kuomba, endelea kuomba. Mimi nimeachia hapo kwa sababu ya muda. Reka shekendere baseke. Kama ni kuomba ningeweza kuendelea kuomba hapa mpaka asubuhi. Rike shekendere baseka. Raka shakandara basaka. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, na haya maombi endelea kusikiliza na kusikiliza katika jina la Yesu. Rika shekendere baseka. Orobo shakandara basaka. Na ujiandae muda wote kwa watu ambao mko Dar es Salaam ama watu ambao mko mikoani. Rika shekendere baseke. Mungu amesema na mimi kutumia kama watu wawili hivi ili niweze kutengeneza flash za haya maombi yote. Yes, kuanzia pale tulipoanza mpaka leo tatengeneza flash. Na Mungu amenipa kibali hicho
Rikasheke. Watu watatu wamezungumza na mimi hicho kitu. Rikasheke nderebaseke. Sauti ya Mungu inatumika kwa watu watatu. Nitengeneze flash alafu nitawaambia kwamba zitakuwa zinapatikana wapi ili uweze kuwa nayo kwenye flash. Itakusaidia sana. Kuliko kwenye simu unaweza kaibiwa simu alafu kama umekosa hayo maombi. Kwa nitatengeneza kwenye flash. Katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni Mungu. Kwenye group la 4 tumeanza leo na wenyewe wameanza saa 3, kwa hiyo tuendelee kuwaweka watu kule kwenye group la 4 na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Ni mwaka wetu wa kutoka, ni mwaka wetu wa kufunguliwa, ni mwezi wetu wa kutoka. Barikiwe sana mtu wa Mungu.